vitu vyote vilikuwa ni makabati. Ilikuwa ni mazimu. Ilikuwa ni mazimu na decide naenda kununua hii ma basket, nanunua hivi, nanunua vya kuweka makabati, nanunua manguo hii, nanunua hivi. Hivi hapa. Nanunua vya kuwekea mapao. Hivi chote ilikuwa mkabati. Unaangalia hauna na kitu. Unatafuta kitu upate. Unaona? Nilijideside, minakuya. Zeni nasema, napenda nitengeneze PC yangu. Show me again my face. Napenda nitengeneze PC yangu. Show me dada wenu hii ni asubuhi. Hii hapa. Unanunua tu mdolarama nilinunua. Iku ni de dolar. Mineka mu gravy yangu. Minaweka mu corn starch. Minaweka mu broth mix. Naweka mu magi. Naweka mkalanga. Naweka masalt. Naweka magarli pepper. Naweka hapa. Hii ni ma east yangu. Ile vitu kuyulu. Situmikishi. Suma ni makabati yangu ni mirefu. Makabati yangu ni mirefu. Show me my face tu. Makabati yangu ni mirefu. Joi minapenda ni mwaneshe. Ya, makabati ni mirefu. Hii tulunua ni dolarama. Njyo mana nililanjikia mimoe. Meangaria hii. Hii tulunua unani. Mkosko inakuwa na manjini yake. Sasa hapa paka untatop. Olea we kuweka vima chupa, vima mafuta. Nilieka umu mafuta yangu wa sart. Nilieka umu vinegre. Niliweka umu soy sauce. Niliweka umu. Hii mafuta. Niliweka vitu ya kwachana. Nanunua tu mchupa yako tuwa rangi mwa tulete estetiki mpishi. Unaona? Sasa hii ngambo nilikuwa minaweka. Na hiyo vile vitu viku yulu situmikishi. Hii ni mamaziwa, mapilipili, manini naweka hii kabati ya mapilipili tu. Hii na hiyo, masikre, machai, inekalamu hii kabati. Munaona vile unekana. Sasa munaona hii kibambasi. Hii kibambasi likuwa ni buchafu. Nilinunua hii. Nataka nionyeshe. Wadada, kama unaona kibambasi yako ya mnyumbe na kuwa buchafu. Nilinunua hii. Nikauto kibambasi yangu ilikuwa ni buchafu. Nilinunua mimi naweka huko. Unaona vile inaonekana aesthetic. Niliweka mimi napanga vitu yote. Na unaona iko ni $2 mdolarama. Na nikingana natengeneza mkoe muone makaba tingine vile ilikuwa yanaonekana. Sasa hii patia hii. Taiweka hapa. Taiweka hapa. Unaona buchafu? Hii ni mkono yangu. Njoo ipatie nitaweka kule itaonekana aesthetic. Humu nikingana natengeneza. Siamaliza. Nikingana natengeneza. Siamaliza. Njoo mimi nipenda tu niambie hii. Unaona vile mlikuwa naonekana? Ya, accent sana. Nafurahi sana mone tu mbari vile pisi yangu inageuka. Kuanzia tu chini na yulu. Humu siamaliziwa. Tafanya na umu mote umu. Umu utanunua mabasket ile kupale ni mionesha kumanzu ya video. Taipanga umu, taipanga umu. Taipanga na weka mubitu bie. Umu mote ima mifuniko hivi. Haiwezi kuikala hivi. Hivi mamifuniko pana. Haiwezi kuikala hivi. Tatosha, taweka mabasket. Na pisi yangu tagiruka. Nafurahi sana. Wote wanapenda kuona video yangu. Enda nunue afanya pisi yake hivi. Next time tutonana mvideo ya mwisho. Ingine ili tafanshika. Merci sana wini dada wenu Emerance. Peni yo hii. Ya kuanjika na kama una na peni ni hii. Yo ni anjika anjika na hiyo hapa pote hapa. Ni hii. Aksanti sana ni anjika na hii. Hapa. Na nikaiweka hapa ya kunjua next time. Napenda kununua. Sasa. Kama hii maspice unaweka. Hapana kwanza kuongeza. Ikiishi. Hapana kuongeza, kuongeza, kuongeza. Inaisha. Unabeba hii machupa hii. Unaisafisha.
Njoo kama kunaongeza bitaonekana buchafu bitaonekana aesthetic hapana. Unesafisha, unesafisha, unarudisha ma spice ya sasa. Unaleta aesthetic nzuri. Njoo konsee kiabule havitakuwa naonekana hivi proper, mtakia buchafu. Okay, nilisahau kumniambia ila asante sana bye.